Mamia wenyeji wa eneo la Ol Moran katika kaunti hiyo ya Laikipia wanazidi kutoroka makwao wakihofia usalama wao. Hali ya wasiwasi pia imeendelea kutanda katika eneo hilo ambako oparesheni ya kiusalama imekuwa ikiendelea juma hili. Na kama anavyoarifu Stephen Letoo, mamia watu wanaendelea kupata hifadhi huku walioaga dunia wakizikwa. Ol Moran, eneo la Laikipia hapa Kaliki. Gari pamoja na pikipiki mchana kutwa zimewasafirisha wakazi wa Ol Moran wanaokimbia makazi yao. Kana na hali tete ya usalama. Kuanzia vifaa vya nyumbani hadi mifugo. Naona kama nitapotesha maisha yangu juu hata wakati mwingine tulikuwa tunakaa huko na hata mzee yangu akauliwa huko. Sasa mimi nimeona nipeleke usalama ya watoto wenye niliwachwa na marehemu Joseph Ewata. Musidi hata nanyi kutuombea tupate usalama. Mimi nasikia niko na homa sauri ya kulala huko msituni nikitorokea majangili. Waathiriwa wengi wakihofia mashambulizi zaidi katika eneo hili la Ol Moran. Kuna wenye wametupata tukipanga mizigo, sasa tuwezi kuamini ama ni ukweli ama venye tuwezi kuamini. Kuangalia nyuma hivi tukaona ameingia msituni, sasa tukajua ni maadui. Sisi hata afadhali kuwa ni kama ndege ya Mungu sasa. Sisi ni kama ndege ya Mungu sasa. Ol Moran sisi sote tuko katika Red Cross, tuko Deliverance Church, Catholic na wengine wako town. Na ukweli hakuna mwenye aliweza kubeba chakula chake. Wafadhili tupatieni support ili watoto wetu wasikufe na njaa. Hata hivyo kanisa Katoliki la St. Mark eneo la Ol Moran limekuwa hifadhi ya wakimbizi zaidi ya 80 waliotoroka machafuko hayo. Serikali ikiendeleza oparesheni yake huku maafisa wa usalama wakishika doria kali usiku na mchana. Na ningependa kuanifahamu kwamba ni store ndio ilichomwa. Kulikuwa na mbao hapo na posts hapo na kulikuwa na batteries. Kulikuwa na ni kama all library mahali vitabu vikubwa vilikuwa vimewekwa pale. Ndiyo alijaribu kuchomwa. Shule yote haiko yomo, ni ile store ndio ilichomwa. Wakati watu wanapozidi kukimbia makazi yao na kutafuta sehemu tulivu na salama, hafla ya mazishi ya mmoja wa waathiriwa aliyepigwa risasi na kuuawa na wahalifu eneo hili ilikuwa inaendelea. Waombolezaji wakiwa wamelemewa na hisia za majonzi na jitimai kwa kumpoteza mpendo wao kwenye tafrani na uvamizi wa makachinja hawa. Japo imepambwa kwa maua ya rangi ya aina mbalimbali, hii ni kaburi ya Bwana Gidhumbi aliyeuawa siku chache zilizopita na wahalifu ambao wamekuwa wakizusha taharuki katika eneo hili. Na wenyeji wa hapa sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba imerejesha usalama ili wenyeji wa hapa warejelee maisha yao. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Laikipia Magharibi, kaunti ya Laikipia.